I go by the name MC Fred 254. I go by the name MC Fred 254. Na leo tuko mtaa ya Awasi, Kisumu Dala. Nimekuja kushoot gold digger prank bana. Nimefanya pranks mingi sana Nairobi. So today I just decided to visit the mtaa of Awasi. Tuona kama naweza find another one gold digger in this area. So guys, I go by the name MC Fred 254. So if you haven't subscribed to my channel account YouTube, find me at MC Fred 254 TV. Okay. Ama demu Awasi wanadhani ngini wajanja, but leo na lazima ni get to them mwenye like anadhani ndaini yangu. But kusema kweli, hata wewe mwenye unaona hii si gari yangu, msianze kusema oh boy amenunua gari, sina ndai, nafanya prank. You want to prank this lady, so kindly if you are viewing this, kwa makini, tunataka kufanya hiyo prank ikae tu kitu kingine real real. Kumbuka dema jui. Majamaa, tuko hapa kwa rodi tunatafuta magoldiga bana. Nadhani nitapata moja. Niko mtaa ya Awasi. Kuna madem bana. Kuna warembo hii mtaa. Naona mwingine but sijui kata come through. Naona dem mwingine deadly sana. Mambo madam. Unaringa? Niaje? Madam ameringa, ni sawa. Hebu try kuni make ni understand bwana, umenisnob hapo inje juu. Nimekuona tu dem fit anakaa, nikasema at least acha ni try my luck, but kenye ume vibe umenishow si ile nilikuwa na expect. Unaona though we ni mrembo sana but umenilenga. Hebu try kuni make nielewe. Sasa pale inje nilikuwa nakuona like hapo kwa barabara, unajua kuna watu wengi wanasumbua watu pale kwa barabara, so I thought you're one of them, ndio maana sikukuona kama mtu mimi. So kuna watu wengi sana wanasumbua hapo inje, sasa mimi ni one of them, si nimekusumbua? But so kenye sielewi ni mbona umerudi. Unaona sija, hebu try kuni make nielewe. Nimerudi tu vile tu nimeona wewe si kama hao, so nimeona tu wewe ni mtu tofauti. Chocha walai. Walai. Okay. Sawa. So, hatu wachane hizo basi. Umesema, okay, remind me your name. Naitwa Esther. Yeah. So, Esther, how old are you? I'm 23. You're 23? Yeah. 23. Do you have a boyfriend? No, I don't. You don't have a boyfriend? I don't have a boyfriend. Sure, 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 sure. Sure, sure, sure. Ama hapa peke na inje pale ulikuwa nae? No, sina boyfriend. So, naeza try my luck? Yeah, you can try your luck. Sure? Sure. Hakuna mse atanisumbua? Hakuna mse atakusumbua. Chali yako? Hakuna mtu atakusumbua. Walai, walai. Walai. Okay. So, what of mimi nikikusho, na date? Okay, nisho una date? Ah. So, that, you itadepend na wewe, lakini upande wangu mimi niko sawa. Kwa hivyo uko sawa? Yeah. So, can I get a hug? Yeah, you can. Just a hug. Muna video call. Wa, hiyo ni wewe. Uko na scent fit sana. Napenda scent yako. By the way, before ni ku drop, nataka tuende huku mbele, tuende na hii gari saa hii. Nataka tuende huku mbele at least tuende tu nice. Ungependa tu buy vitu kama nini hivi? Like food tu hivi. Kwa sahi singependa maybe snacks can do. Kulingana na time, kulingana na weather sahi, like I'm full things, but I think snacks can do. Kwa hivyo tuende tu tukachape snacks. Yeah. So niakishe gari. Yeah. Niakishe ndai, tuende tukachape snacks.
tunaenda kuchapa snacks. Lakini before tuende, naona ile vibe ulinipea pale sio vibe nilikuwa na expect. Vibe umenipea pale sio vibe nilikuwa na expect. So manze, naona tu vibe ulinipea ni ile ya Gold Digger. So sioni tukielewana, like hiyo vibe umenipea ulinilenga, unaona. So umekaa msai una dice snacks. Ah, me I don't do Gold Diggers. No, unafaa tu nielewe. Me I thought you were just one of those au ya kusumbua tu hapo kwa barabara. So na expect wewe pia tu elewe tu. Vibe umenipea mimi sioni, wallahi hatuwezi patana juu. Ungekuja for the first time, unge come for the first time, at least tungeelewana. So kwa now, for now I can see you have a good phone. Samsung, nini Samsung gani? Which Samsung is this? Samsung 05. So unaona hiyo Samsung 05 yako? Yeah. Njoo ulikomenipea vibe yenye sidai. Sio ni tukivibe mimi naona tu manze, wewe jipe tu shughuli. Wewe unafaa uelewe, lakini pia ni sawa. As vile mimi nimekwambia sina boyfriend. So unaona tu mambo kama hizo umeanza, ndio maana maybe I'm still single, but ni sawa. Fine. I was looking for a gold digger, but nimefind when you want. You are looking for a gold digger, really? You one? No, I'm not a gold digger. But the vibe umeni pair. Yeah, tu ni vile tu unajua tu wale watu kusumbua watu, like you are passing somewhere and mtu tu anaanza kukuitaita. Yeah, that was it. Sio ni tukivibe mimi naona tu manze, wewe jipe tu shughuli. Wewe unafaa uelewe, lakini pia ni sawa. So guys, I go by the name MC Fred 254. So if you haven't subscribed to my channel account YouTube, find me at MC Fred 254 TV.